kitabu cha Mithali. Kitabu cha Mithali sura ya 8 kuanzia mstari wa 33 mpaka mstari wa 36. Mithali sura ya 8 kuanzia mstari wa 33 mpaka mstari wa 36. Biblia inasema, sikieni mafundisho mpate hekima, wala msikatae. Anaheri mtu yule anisikilizaye, akisubiri siku zote malangoni pangu, akingoja penye vizingiti vya milango yangu. Maana yeye anionaye mimi aona uzima, naye atapata kibali kwa Bwana. Bali anikosaye hujidhuru nafsi yake mwenyewe, na wao wanichukiao hupenda mauti. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya maombi ya asubuhi ya leo. Tumesoma maneno yako matakatifu. Mungu, tufundishe tuyaelewe na maandiko, tufunulie na akili zetu kwa roho yako Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Bwana asifiwe. Nakumbuka jana tulizungumza kuhusu hekima, leo tunazungumza tena kuhusu hekima. Tunaendelea volume 2. Anasema, sikieni mafundisho mpate hekima, wala msikatae. Njia pekee ya kupata hekima ni mafundisho, neno la Mungu ndio njia pekee. Usiseme Bwana atanipa kama alivyompa Sulemani. Lazima ukomae na Biblia yako, usikilize mafundisho, usikilize kutoka kwa watumishi wa Mungu. Kwa hiyo usiseme Bwana atanifunulia au atanipa kama alivyompa Sulemani. Alilala tu usiku, Mungu akamtokea, Sulemani akajikuta ni mtu wa hekima bila kusoma kitabu chochote. Sulemani atusomi mahali kwamba Sulemani alisoma vitabu, hapana, lakini yeye aliandika. Mfano, hii Mithali ameandika Sulemani, na Mhubiri kaandika Sulemani, wimbo ulio bora kaandika Sulemani. Lakini hatusomi mahali kwamba Sulemani alisoma vitabu. Kwa hiyo usiseme kwamba hekima nitaipata tu kwa maombi mengi. Hapana. Hekima tupate kwa maombi. Hekima tutapata, tunaipata kwa kusoma. Unasoma Biblia, unasoma vitabu vya watumishi wa Mungu wengine, kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Ndivyo hekima inavyopatikana, pamoja na kusikiliza mafundisho. Anasema sikieni mafundisho mpate hekima. Sikieni, kwa mfano, kuketi kama unavyoketi hivi, alafu na kusikiliza neno la Mungu, hapo unapata hekima. Kuna vitu ambavyo unavipata ulikuwa hauna, alafu unavipata. Ni hekima ya Mungu. Na hakuna muda mzuri ambao Mungu anatamani kuwa anasema na watu kama muda wa alfajiri. Maandiko anasema uniamsha asubuhi, baada ya asubuhi uniamsha. Na ndio maana asubuhi ukisha amka,
kabla hata hujaja kwenye maombi haya ya asubuhi, morning glory hii, hakikisha umegusa Biblia yako, napitia mistari miwili mitatu na kuitafakari. Ndio nakimbia kuja wapi? Kanisani. Ukifika kanisani unaingia kuomba, tunasoma neno la Mungu tena, alafu tunaomba tena. Kwa nini? Kwa sababu tunaitaka hekima. Ukiwa na hekima uwezi kukwepa mafanikio. Sulemani alivyoambiwa aombe lolote kwa Mungu, maandiko yanasema aliomba hekima. Aliomba uwezo wa kuongoza watu, ajue namna ya kuingia na kutoka mbele za watu ambao Mungu amempa awe mfalme wao. Awe mfalme wao. Kwa hiyo akaomba hekima. Mungu akampa hekima. Hakuomba mali. Ukipata hekima umepata mali. Hekima ni zaidi ya pesa. Hekima ni zaidi ya magari. Hekima ni zaidi ya chochote ambacho kinaweza kutamanika kwa macho ya kutazama, kwa kutazama kwa macho haya ya damu na nyama. Na sehemu ya kwanza niliwaambia hekima sio mwingine, hekima ni Yesu. Hekima ni nani? Hekima ni Yesu mwenyewe. Kwa hiyo ukiipata hekima maana yake umempata Yesu. Ukimpata Yesu umepata kila kitu. Jana kwenye sehemu ya kwanza niliwaambia kuna Wakristo wa namna mbili. Mkristo wa kwanza ni yule ambaye amempata Yesu au anaye Yesu, Yesu wa kukiri sawa sawa na Warumi 10:9-10. Kukiri kwa kinywa kwamba Yesu ni Bwana na kuamini moyoni ili tu apate wokovu. Huyo ni Mkristo wa namna ya kwanza. Mkristo wa namna ya pili ndio Mkristo mkuu sasa. Huyu ni yule ambaye hajaishia tu kukiri kwamba Yesu ni Bwana na kuamini moyoni mwake, bali ameikita nafsi yake kwenye kutafuta siri za ufalme wa Mungu, kwenye kujifunza neno la Mungu. Ameishibisha nafsi yake kwa maneno ya Mungu. Ameijaza nafsi yake kwa hekima. Hekima. Kumbuka neno la Mungu ni Yesu mwenyewe. Na neno la Mungu ndio hekima. Kwa maana unaposoma neno la Mungu unamsoma Yesu. Unapomsoma Yesu unamsoma hekima. Ndio maana hapa mbele anasema hivi, anaheri mtu yule anisikilizaye. Anaheri mtu yule anisikilizaye. Mtu yeyote anayenisikiliza mimi hekima, mimi Yesu, yule anasema huyo mtu amebarikiwa. Anaheri mtu yule anisikilizaye, akisubiri siku zote malangoni pangu, akingoja penye vizingiti vya milango yangu. Maana yeye anionaye mimi aona uzima. Anionaye mimi. Tafsiri nyingine, yeye anipataye mimi hekima. Unapopata hekima umepata uzima. Umepata uzima. Uzima kwenye mwili wako, uzima kwenye uchumi wako, uzima kwenye familia, uzima kwenye elimu. Hatukuokoka tu ili tupate uzima wa milele. Tumeokoka ili tupate uzima wa sasa na uzima ujao. Tuwe na uzima kwenye kila eneo. Kiuchumi tuwe na uzima. Kiafya tuwe na uzima. Kifamilia tuwe na uzima. Kielimu hii ya duniani hapa tuwe na uzima. Tuwe na akili. Tuwe vizuri kwenye kila eneo. Tusishie kuimba ninaelea, ninaelea na kwenda mbinguni. No. Haleluya. Kwa hiyo maandiko yanasema, maana yeye anionaye mimi au anipatae mimi hekima aona uzima.
amepata uzima, naye atapata kibali kwa Bwana. Kumbe hekima inakusababisha upate kibali kwa Baba yetu wa mbinguni. Unajua hawezi kumuendea Mungu Baba bila kupitia kwa Yesu. Maandiko yanasema lolote mtakalomuomba Baba kwa jina langu hilo atawapeni. Sawa sawa eh? Lakini pia iko hivi, lolote utakalomuomba Baba bila kutumia hekima, neno la Mungu ambaye ndio Yesu mwenyewe, hautalipata. Na maana unapokuwa unamwendea Baba kumuomba chochote, lazima upitie kwa Mr. Neno, kwa Mr. Hekima, kwa Mr. Yesu. Muombe Baba kulingana na hekima inasema nini, neno la Mungu linasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unapokuwa unaomba ni vizuri kutamka Biblia inasema nini kulingana na kile ambacho unakitaka. Kama unaona umesahau, ni heri utembee Biblia, ukae na Biblia, unasoma ndio unasema Baba katika jina la Yesu, sawa sawa na ina. Kama unaona umesahau. Amen. Kwa sababu gani? Unamuomba Mungu kulingana na hekima. Hekima ni neno. Amen. Na ndio Yesu. Wakristo wengi wamezubaa kwenye eneo moja, wanadhani labda wakiomba tu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, bila kuzingatia hekima, neno linasema nini, wanadhani watapata. Huwezi kupata. Mungu hawezi kukupa kitu ambacho hajakuahidi. Hawezi kukupa kitu ambacho yeye hajakisema. Kwa hiyo kumuomba Mungu kitu ambacho hakipo kwenye hekima ya Mungu ni kupiga kelele. Anaendelea anasema hivi, bali anikosae hujidhuru nafsi yake mwenyewe. Kutokuwa na hekima, kutokuwa na huyu Mr. Hekima, ni kuidhuru nafsi yako, ni kujitesa mwenyewe. Utakufa kabla wakati wako, hautafanikiwa kwenye maisha, utaishi maisha ya taabu, utaona maisha ni mabaya, hautatamani kuendelea kuishi. Kuikosa hekima ni kujidhuru nafsi yako mwenyewe kabisa kabisa kabisa. Anasema tena, na wao wanichukiao kupenda mauti. Yeyote asiyependa mafundisho, asiyependa kusikia hekima za Mungu, huyu mtu ameichagua mauti. Mauti ya sasa na mauti ijayo. Mauti ya sasa na mauti ijayo. Ya sasa na ijayo. Kwenye maisha hakikisha unapenda mafundisho sana. Unapenda kujifunza neno la Mungu. Ikiwa unapenda uzima. Kwa nini shetani anajitahidi kuwafanya watu wasipende neno la Mungu? Kwa sababu anajua watu wakipenda neno la Mungu wamependa uzima. Na ndio maana unakuta kwenye baadhi ya makanisa, na sasa hivi yamekuwa mengi, kipindi cha neno la Mungu mtu anaangalia saa, mhubiri kazidisha muda, au unaweza ukahubiri alafu mchungaji aliyekualika anakuletea message, muda umeisha. Nimeona hiyo kwenye maeneo mengi sana. Kwa sababu gani? Shetani anafunga watu hawa. Wakikosa hekima ya Mungu wamepata mauti. Mauti ya sasa na mauti ijayo. Ni vigumu sana mtu kuikwepa mauti endapo amekwepa hekima. Unaona ni kwa namna gani hekima ilivyo ya muhimu sana. Ndio maana huwa nasisitiza
uwe mtu wa neno la Mungu sana. Usikubali siku ipite haujasoma neno. Yesu uliyempokea siku ambaye unaokoka hatoshi. Lazima mpate Yesu wa namna ya pili, Yesu hekima, ambaye haumpati kwa maombi wala kwa kuongozwa sala ya toba. Unampata kwa wewe mwenyewe kuamua kusoma neno, kusikiliza mafundisho ya neno la Mungu. Hapo ndipo utakapostawi, utafanikiwa sasa na baadaye. Tunaelewana? Tusimame. Lazima ukubali kuwa mtu wa tofauti. Usijilinganishe na mshirika wa kanisa lingine lolote. Usijilinganishe. Amua wewe kuwa mtu wa tofauti. Na utofauti unakuja kwenye hekima, sio mahali kwingine. Kwenye hekima. Utofauti haupo kwenye suti, utofauti haupo kwenye vitenge vizuri, utofauti haupo kwenye nywele nzuri, utofauti haupo kwenye majengo makubwa na mazuri. Utofauti upo kwenye hekima, na shetani anajua kwamba wenye hekima ndio wanaong'aa. Wenye hekima ndio wanaong'aa. Sio wenye mavitenge makubwa na masuti makubwa, wenye hereni za dhahabu, no. Sio wenye majengo makubwa, makanisa, no. Wenye hekima ndio wanaong'aa. Vingine vyote vitakuja endapo utaipata hekima. Yesu wa namna ya pili, Yesu ambaye ni unampata kwa kumsoma wewe mwenyewe na kusikiza mafundisho na kutafakari na kutulia hapo. Tunaingia kuomba. Tabiri mema kwa ajili ya maisha yako. Mwambie Mungu natamani kuwa mtu wa hekima. Mwambie Roho Mtakatifu nisaidie, yeye ni Roho msaada. Nisaidie, nipe shauku, nisaidie. Niwe mtu wa kusoma neno, niwe mtu wa kupenda sana mafundisho. Nisiwe Mkristo wa kawaida. Niwe mtu wa neno la Mungu, niwe mtu wa hekima, mtu wa maarifa, mtu wa busara, mtu wa akili, mtu wa ufahamu. Na Roho wa Mungu, yeye ni msaidizi, kazi yake ni kukusaidia. Utatabiri mema siku ya leo kwenye kazi ya mikono yako ambayo unaiendea. Mkono wa Mungu uwe pale, adui asiguse hata chochote kile. Baada ya hapo tutaombea na wenzetu ambao hawako hapa. Lakini pia usisahau kuombea na wenzetu wa Tunduma, wenzetu wa Dar es Salaam na sehemu nyingine. Kwa dakika hizi sita ambazo tuko nazo hapa, ingia kuomba moja kwa moja. Kaya raba sata. Manta ya raba heke. Kwa mimi mema juu ya kaeni.
Amen.